Hivi unataka kuniambia, hebu mtu wa Mungu nikuulize. Hivi watu wanafikiria kila ndoa iko kwa hii dunia imetoka mbinguni? Eh? Wewe uwezi kuwa mwanaume watu wakutumie mke. Kwani Delila si aliolewa na nabii? Ndoa yake ilikuwa imetoka mbinguni. Ile ndoa ndoa ya Samsoni. Si Samson ni nabii? Ndoa yake ilitoka mbinguni. Maana kila nabii ndoa yake inatoka mbinguni. Mm. Sikia, ukiwa mtu naifu kwa mambo ya kiroho, wachawi wanaweza kaa mahali wapange vile wanakutumia manzi. Na hivyo ndio uta end up kumuoa. Unakuja ku realize later wakati things is fall apart. Ndio unakuja kujiuliza, kwa nini maombi yote nimefanya huyu ndio mwanamke nilipatanga? Maana mwanamke aliyetumwa akikuja kwako au mwanaume aliyetumwa akikuja ana pretend kama ni yeye. Ana pretend. Kwa mfano wachawi wapange vizuri kukutumia mke wao. Akikuja miaka ya kwanza utajua kama ni mchawi. Maana watamweka mahali unapenda. Kama unapenda mtu ambaye anaimba kanisani atakuwa huko mbele. Go si me kera Maria. Bono kuna kodiranga Yesu nero yona. Yesu nero. Waje ikifika kwa nyumba siku moja Mungu akuonea huruma, uguze kwa kitanda, utapata uko beka yako na piro. Ndio unaanza kuuliza ayo. Mayanda goji. Mm? Zamani walikuwa wanadanganya wanasema nimeenda kwa choo. Si shida ya siku hizi choo kama zote ziko kwa nyumba. Sasa ulienda wapi? Eh? Ngana aratikangendeye isiko. Listen to me. One of the reasons why marriages cannot be permanent as you think is because not all of them come from God. Not all of them come from God. But even a fake marriage, you can still produce children. Usifikiri ati ndoa ikiwa ni fake imepangwa na shetani hautazaa. Utazaa. Utazaa. Na kwa mfano mwanamke awe ni mchawi na anataka kuishi na wewe, atazaa haraka haraka. By the time unaundua akona watoto saba bakobuye kaina yuko ratimiorega bono singa inko passer. Itafika mahali utaamua tikamenye iko kwa sababu mwaka. Sasa kama unajua mke akiwa mchawi na anajua akona mission, atazaa haraka haraka.